Okay, kwa majina naitwa Bernard Simanto, I'm a youth leader. Na kwa hii ishu ya Gachagua inaendelea sasa hivi, I say nasema kwamba kitu moja. We are over 50 million Kenyans. Now we cannot allow 291 leaders to decide on behalf of Kenyans. Na wakati tulienda kuvote, we voted over 12 million Kenyans kuamua who will be the president and who will be the deputy president. So ile kitu sisi tunasema kama my youth, as the Gen Z tunasema kuamba saa hizi, if Gachagua mnataka aondoke, na aondoke na rais wake, kwa sababu over 12 million Kenyans wenye aliamua who is the president, waliamua the president na deputy wake. So sisi kama Gen Z we tried our best. Our MP wameona kwamba wao ndio the best sasa. Sisi tunasema kwamba saa hii sisi Kenyans ndio we are going to decide who will remain and who will not remain. For now wote waende, we are ready for the new election kuhakikisha kwamba we have the right person. Ningalipenda kujua umetoa maoni ama bado, na unachukulia vipi zoezi mzima? Maoni yangu nimetoa jana. Jina naitwa Maxwell Ndeda. Maoni yangu nilitoa jana kuhusiana na mpango wa impeachment wa the deputy president. Kilicho ama cha msingi ni kwamba kama uongozi umekuwa mbaya, na kwa saa hii tunachojua Gachagua anatumiwa kama scapegoat. Sasa kama uongozi umekuwa mbaya, wote wanaenda. Kwa sababu gani? Mtu ukikatwa uache kisikisiki, wacha pale, itaumiza watu. Sasa mtu ukikatwa inangolewa na wewe kisiki yote. Asante. Yes, sijui umetoa maoni ama bado na unaitwaje? Kwa majina naitwa Femi. Maoni yangu nimetoa rasmi jana, na ningependa kuongea kuhusu hii impeachment ya Gachagua. Na tuliwachagua tukiwa na matumaini kuwa watatuongoza vizuri, na kama the deputy amefail, ilikuwa wajibu wa rais kuelekeza deputy wake jinsi atakavyo fanya majukumu yake. Na sasa inaonesha kuwa they have failed, na if the deputy have failed, wote wamefail, so waende wote nyumbani. Umetoa maoni, jina, na unatoka wapi, wewe ni nani? Mimi kwa majina naitwa Doli na Hembi. Sijatoa maoni bado. Kwa lakini nini? Nitatoa leo, siku ya leo. Yes, mimi upande wangu naona kwamba Gachagua asiende, na akienda aende na mkubwa wake ambaye ni William Ruto, kwa sababu shingo kama haifanyi kazi kumaanisha kichwa haiwezi fanya kazi. So kama mkubwa amesema anataka kutoa mdogo wake, kumaanisha wote wawili hawafanyi kazi, waende nyumbani wote. Na mbona hujatoa maoni hadi sasa? Sijatoa maoni hadi sasa kwa sababu nimekuwa katika harakati za kazi, lakini siku ya leo nitatoa maoni. Yeah. Sijui umetoa maoni au bado? Bado sijatoa maoni. Jina? Kwa majina ni Sara Ambuso. Natokea North East Ward, Emuhaya constituency. Mimi kibinafsi nasema kama Gachagua naibu wa rais, inafaa aende nyumbani. Waende wote sababu tuliwachagua kwa tiketi moja as a pair. Sasa uwezi tupa kiatu ya right ubaki na kiatu kwa mguu ya left. Watu waende nyumbani, na watu kama ni uchaguzi tuwarudi kwa debe kufanya uchaguzi. Na sijui kwa nini hadi sasa hujatoa maoni yako. Kwa Vihiga kulikuwa na mwelekeo, watu walikuwa naalikwa na messages ama na simu, kupitia kwa simu kwenda pale mbale press center kutoa maoni yao, na mimi sikuwa nimepokea bado. Ndio maana bado sijatoa yangu. Na umejuaje pengine leo kuna mchakato wa kutoa maoni? Bado leo kuko sababu kupitia kwa mtandao nimeona naweza toa pia mimi yangu leo. Niko tayari kabisa kutoa yangu, na hiyo msimamo. Uwezi toa kwa mguu kiatu ya right ubaki na kiatu ya mguu ya kushoto, uwezi tembea. Sasa kama ni wote hiyo viatu yote iende, turudi uchaguzi, ikiwezekana tuchague rais.